Ne bisha ya tafarra shauta bia wama iri kinyanirio ne dhrikari ya kaunti ya dharaka anithi. Mwena wa dharaka ya rugogo itaminiri ya kuetana na dhina wawagi wama e. Uriokore togo mire aikari age shigo ki ukwa ihida. Na makiri ya kumana na wagi wabura ya kuigana. Governor wa kaunti ya Muthomi Njuki akiruguria tafarira eno na kuhe aikari kanya ga gutaha mai matheru augite ru aikari amwe nocio ni makuninirwo gifarwa gya guthiengia ndoda ya magicarania na mai majuwe maria kaingi makoragwo na giko. Leo niko na furaha sana kuona kwamba tanki mbili ya maji ambaye tumeweka hapa aikumi inajaa na siku moja wakati kuna mvua. Kweli ya morongo? Hiyo ni kumaanisha kwamba tukiwa na pesa ya kutosha, hii mawe inaweza peana maji ya shule, maji ya kukunywa, hata maji ya kulima. Ni tafarira ikumetio na ajirane nene ikari ya mwenye nosho. Are ya mauge teru ni magotiga kogomero ni dhina wa ameri mwere yumanaga na mai mageko. Amburi unimarata abiri umai madheru mugaru na haukafere. Tulikuwa na tabu sana mbereni. Atupati maji vizuri ya kunywa. Na hata hui kwa miuto hii ingine tumesimba izima, kwa wakati mubua imenyesa, ile ninie maji imepulika, hata hii sio mzuri sababu imesanganya usabu wote yule ulikuwa huko mekanyango na ngombe na watu, na bingine watu wamienda soma zakani. Hiyo tulikuwa na sinda tana, tumekunywa maji sabu sana. Na sasa tunafurahi sana sababu tunakuja hapa asubuhi mtu anasota maji na anarudi kufanya kazi yake. Hii maji natusaidia vizuri sana sababu kila mtu anatosa mtungi tano siku mbili pa wiki. Kwa hivyo natusaidia sana. Kurigana na Governor Njuki, thirikari yake ri na itanya ria gukinyaniria tafarira ta ishi shauta bia wa mai matura ine matiganite na makiria maria makoreto magumiru ni thina wa wagi wa bura. Ngiribota Inooro TV, jitagwo Kate Muthoni.